Kama umewahi kujikuta kwenye nafasi au sehemu ambapo unaingiza juhudi kubwa lakini matokeo yako ni madogo, unafanya biashara lakini hutengenezi pesa, au unaingiza juhudi kubwa sana kwenye biashara yako lakini pesa unayopata kutokana na biashara yako ni ndogo. Nisikilize kwa makini. Kwa nini? Kwa sababu kuna aspect ambayo kiukweli watu wengi hatuijui, au watu wengi tunaifungia masikio au tunaifungia macho. Na hiyo aspect ni nini? Ni kwamba mchakato wa kutengeneza pesa ni swala la kiroho sana kuliko watu wengi wanavyodhani. Watu wengi wamezoea kwamba ni swala la kimwili, ndio kwa maana watu wengi sana wanafocus kwenye juhudi, kwamba nimefanya kazi, nimeapply labda kupata kazi, nipo natia juhudi sana ofisini. Lakini inakuwaje ya kwamba kuna watu wengine ambao wanakuwa promoted, inakuwaje kuna watu wengine ambao wao wana faida kubwa kuliko mimi, inakuwaje kuna watu ambao wanavutia wateja zaidi kuliko mimi. Tunafanya biashara sehemu moja, tunakaribia the same product, lakini kuna mtu ambaye anafanya kitu cha au anapata matokeo ambayo sio ya kawaida kuliko mimi. Na hapa siongelee yule mtu ambaye ni mvivu, siongelee yule mtu ambaye hajajishughulisha kuwa creative, kwamba kuna namna ambavyo anahakikisha kuna thamani ambayo anakupitia biashara yake. No, naongelea mtu ambaye kiukweli ametia juhudi, ana thamani, ana kitu cha kipekee lakini hakitoboi. So nitakupa story fupi, na hii story ndio ili lead kwenye video yote hii na hii series ambayo nitaita Pesa, Magano na Vita za Kifalme. So hapa karibuni mke wangu alienda kutengeneza kucha zake. Anaenda kufika pale akakutana na huyu anamtengeneza kucha siku zote samani. Akaanza kumpigisha story. So kwenye kupigia story akamwambia kitu kimoja, akamwambia unajua watu wengi ambao wanafanya biashara ya kucha wanapikwa, na ndio kwa maana wana matokeo wanayoyapata. Kwa sababu mtu anafanya biashara ya kucha labda kawaida, lakini ana wateja wengi au anatengeneza pesa nyingi sana. Na kiukweli akawa amekaa pale anaendelea kumsikiliza tu na kujua okay, where is he taking this? Na akaanza kumwambia namna gani ambavyo hata yeye mwenyewe aliwahi kujishirikisha kwenye haya masuala ya ushirikina. Aliingia kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anataka pesa. Alikuwa anaona kwamba okay, nafanya hii kazi ya kutengeneza kucha lakini la naongeza ni kidogo. Na mara nyingi ukiangalia watu wengi ambao kwenye ushirikina au chochote, utakuta mara nyingi ni kwa sababu ya matokeo fulani wanayotamani. Labda mtu anataka, maana yake mke kimaanisha ndoa, hapo kuna mtu anataka pesa, afya nzuri, ulinzi, kupanda cheo, sijui kupata mamlaka fulani, kuogopa. Kila mtu ana reason zake. So kwake yeye ilikuwa ni reason ya kupata pesa. So ameenda pale, kapikwa kama alivyopikwa, karudi na kweli anasema alikuwa anapata wateja wengi. Though akaja kugundua ya kwamba baadaye anapata wateja wengi, ndio anatengeneza hela, ndio na madili yanakuja ambayo hakutegemea yaje. Lakini tatizo kubwa ni kwamba whenever akipata hela, kuna namna tu ambavyo ataishia kuipoteza hela. So atatengeneza 500,000, at the end of the day ataishia kuhonga 500,000, au atatengeneza hela kubwa lakini kuna changamoto itatokea na ile hela itapotea. Baadaye akaamua kwamba you know what, jamii nitoke kwenye haya mambo. Then na sehemu napoelekea hapo ni wapi? Ni kwamba kila matokeo yana chanzo, na chanzo ya hayo matokeo mara nyingi ni utii uliosababishwa na imani mtu aliyokuwa nayo. So ukiangalia watu ambao wanafanya ushirikina kama hivyo, ni kwa sababu wamefika pale, wamefanyiwa walichokifanyiwa na wametii yale ambayo wanaambiwa wafanye, na wameka imani yao hapo, na kuna matokeo ambayo kiukweli wanapata. Though obviously kuna side effect kubwa sana ambayo watu wengi hawajui. Ukiendelea kusikiliza mpaka mwisho wa hii series tena kuziongelea. Lakini kwa sasa hivi tu focus hapo, ni kwa sababu wameeka imani yao, wametia yale ambayo wanaambiwa wafanye, na kutokana na huo utii kuna matokeo ambayo yanakuja, na hayo matokeo yanachangiwa sana na kitu ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu gani? Kwa sababu dunia inafanya kazi kwa kufuata kanuni za kiroho. Upande wa rohoni una control unachokiona na macho yako. So kama unaona kabisa wana matokeo madogo, vitu havisongi, watu wanakuwa promoted au promoted, kuna vitu ambavyo mko ukiviamini kwa miaka na miaka na visogee wakati kwa wengine mnasogea, then obviously kuna kitu ambacho kipo rohoni ambacho usipo deal nacho, then mambo huku mbele hayatasogea. Tuendelee. Na ndio maana ukisoma Efeso 6:12 unaambiwa kwamba vita vyetu sio vya nyama na damu. Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu ni vya rohoni. Kwa hiyo kuna saa unakuta hata kama Mkristo unashindana na watu wengine from the place ya kimwili zaidi, kwa kufikiria kwamba labda wao wanafanya hivi au labda niweke juhudi sana au nifanye vitu fulani. Then una miss out ya kwamba vitu vinavyotokea ni kwa sababu kuna vita ambayo inaendelea nyuma ya pazia. Sasa sitaki video ndefu, kwa hiyo tutaendelea part 2 kwenye video inayofuata.
Sasa tukaongelea ni namna gani ambavyo in as much as watu wengi wanaoji-engage au wanajikuta wameshaingia kwenye ushirikina na wewe unaangalia matokeo yao na unayatamani matokeo yao, ya kwamba unaangalia sasa hivi mtu anajenga, ana magari, kuna progress imetokea, anaoa au kitu chochote ambacho kinaendelea ambacho kwa kweli unakiangalia ni kama a positive change iliyotokea kutokana na kitu alichokifanya. Well, kabla hujarukia hatua ya pili na kufanya kitu walichokifanya wao ili tupate hayo matokeo, kuna vitu ambavyo unatakiwa uelewe ambavyo watu wengi hata wao wenyewe wanaoingia au wanaoji-engage kwenye mambo ya ushirikina wenyewe hawajui. Na kimoja ni hichi, ni kwamba in as much as yes, kuna kitu ambacho unakifanya na ambayo ndio hizo wanapikwa na kuna masharti wanafuata na kuna matokeo kiukweli wanapata, lakini it comes with a cost. Hakuna kitu ambacho kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, exchange inafanyika kwenye ulimwengu wa roho ambapo hamna any form of sacrifice. Lazima kuna sacrifice fulani inafanyika, na sio kila sacrifice ni kama ile tuliozoea kwamba sijui mtu ameua mtoto wake sijui nini na nini. No, kuna saa ndio hivyo itatumika, sijui kama ni mtu ndio, kama ni mnyama ndio. Hapo kinachohitajika ni damu. Kwa nini? Ili kuweza kutengeneza maagano ya aina fulani. Na hayo maagano yanayotengenezwa hapo ndipo nguvu ilipo. Kwa sababu hayo maagano ndo yanaipa access ulimwengu wa roho. So kwa upande wa ushirikina kuna hiyo agano ambalo huyu mtu anaingia na roho za giza. Na hizo roho zitafacilitate, zitasababisha vitu fulani kutokea kwenye ulimwengu wa nyama. Kwa sababu kuna binadamu ambaye amekubali au amejifungamanisha sasa na huyo roho au na hilo agano ambalo linaruhusu ulimwengu wa roho kuweza kutake au kufanya kazi kwenye ulimwengu wa nyama. So kuna matokeo kiukweli mtu atapata, lakini hawajui ya kwamba kuna mlango pia unafunguliwa. So pale unapokuta mtu labda ameji-engage kwenye vitu kama hivyo, sawa, ameanza kupata magari na mambo fulani yanasogea, lakini unakuta ukianza kufuatilia stories za watu wengi kama hao, kama mfano ulivyosikia story hiyo moja, huyo mtu anatengeneza pesa lakini kuzipoteza ni haraka pia sana. Unaweza kukuta anatengeneza pesa lakini anaingia kwenye maajali, anaumwa, mtoto wake anaumwa, sijui mke wake anaumwa au chochote kama hicho. Au mtu kama huyu atajikuta pia side effect nyingine ni kwamba akili kwenye mawazo yake kuna mawazo mengine yanaanza kuingia ambayo sio ya kwake. Ni kama anasikia sauti ambazo sio za kwake ndani ya kichwa chake mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ameshafungua mlango, na huo mlango yeye anafikiria amefungua mlango ili apate matokeo ya pesa mfano, lakini kumbe amefungulia roho fulani mlango ndani ya nafsi yake. Na sasa kwa sababu wameingia, wanaanza kumoppress, wanaanza kuongea na kuweka matamanio yao ndani ya moyo wake. Ndio kwa maana side effect ya tatu utakuta kwamba mtu ana matamanio ambayo sio ya kawaida. Unaweza ukashangaa mwanaume anaanza kuwa na matamanio na mwanaume mwenzake, lakini hakuaga naye. Mtu ghafla anakuwa na roho ya hasira, mtu anakuwa na hofu sana ambayo sio ya kawaida, anakuwa na mawazo machafu, anakuwa na tamaa, mtu ana tamaa ambayo sio, yani tamaa ambayo inaweza yuko tayari hata kukuua. Unaweza ukashangaa mtu amekuaje siku hizi. Ni kwa sababu kuna mlango ambao umefunguliwa ambao sasa unaruhusu vitu ambavyo hata mtu mwenyewe hajui. Vitu vingine unaweza kushangaa ni magonjwa, lakini mostly sana utakuta ni uchafuzi unaotokea kwenye msingi wa huyo mtu kwenye familia yake na kizazi chake. Na hicho waga ndo kikubwa sana, kwa sababu hicho kitakwenda kwenye kizazi chake cha 3 na cha 4. Kwa unakuta kuna vitu ambavyo huyu mtu amefanya, side effects zake yeye inaweza asizione sana yeye, lakini ukakuta mtoto wake, mjukuu, vitukuu wakaja kuumia sana. Na ndio kwa maana sometimes unaweza kukuta wewe kama wewe unanisikiliza, haujafanya hivi vitu, haujaji-engage na hivi vitu, labda pia umeokoka na unampenda Mungu kweli kweli na unaomba na unafanya vyote hivyo, lakini kuna vitu ambavyo umekuwa ukiviombea miaka na miaka na havisongi. Why? Kwa sababu unakuta kuna uchafuzi uliotokea kwenye misingi ya maisha yako ambavyo hivyo vitu vinakufuatia kwenye kizazi cha 3, cha 4 na cha 3 na cha 4. Kwa nini? Kwa sababu anapatiliza makosa ya mababa huko. So now hivi ni vitu ambavyo ukiwa unaingia kwenye haya maagano au ukiwa unaenda kupata haya matokeo hauambiwi. Ni vitu ambavyo ndio namna shetani anavyofanya kazi, anakudeceive, anakufanya uone ya kwamba kuna kitu fulani
ukitamani kukipata umekipata, lakini nakwambia kwamba kuna mlango ambao unaufungua ili mimi niweze kufanya kazi kwenye maisha yako. Na vitu vingine ni kama kupoteza amani. Mtu anapoteza amani ya moyo, unapoteza usingizi. Kuna watu hawajalala muda mrefu. Yaani ukisikiza stories za watu wengi ambao wamepitia mambo, hawajalala muda mrefu, au akilala hawezi kulala kitandani. In short, kuna masharti magumu ambayo mtu anatakiwa kuyafuata. Na mara nyingi utagundua pia ya kwamba point nyingine ni kwamba hivi vitu, kwa sababu umeshaanza kufanya hivyo, itabidi uvitegemee for the rest of your life. Kwa hiyo sio kama tu labda leo sharti ni hili, kwa hiyo litabaki hapo hapo. No, kuna masharti ambayo yanaendelea kuwa magumu na magumu. Kuna maagano ambayo inabidi uingie deeper and deeper. Ndio kwa maana unaweza kuanza na sacrifice ya kwanza, sijui ya kuku, ya ng'ombe, sijui ya mbuzi au chochote, mpaka inafikia sacrifices ya watu, inafika sehemu sana ni vitu ambavyo vinakuathiri wewe mwenyewe. Why? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo nyuma ya mlango ambao umeufungua vinaingia bila wewe kujua. So then unafikiria umepata, kumbe ni wewe umepatikana. Unafikiria umepata connections, umepata deals, umepata mtoto, umepata mke, umepata ulinzi, umepata chochote ulichokuwa unatafuta, pesa, mamlaka, chochote ambacho ulikuwa unakitafuta, lakini kumbe ni wewe umepatikana. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako sasa umekuwa mlango ambao shetani au mtu yote wa ulimwengu wa giza anaweza kautumia kuingia kwenye maisha yako na kutoka. Na ndio hapo umepoteza nafsi yako bila kujua. Na ndio kwa maana mfano ukisoma hiyo Luka 9 mstari wa 24 ambapo Yesu anasema, maana atakayeokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza. Mara nyingi tunaisoma huu mstari kuanzia mwanzo hadi mwisho, ambao inasema maana atakayeokoa maisha yake mwenyewe atapoteza, lakini anayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Hapo hatuelewi ya kwamba Yesu anamaanisha unaweza ukayapoteza maisha yako mwenyewe kwa kujaribu kuyaokoa mwenyewe na ukayapoteza bila kuyapoteza ndani yake. Unaweza ukapoteza maisha yako kwa kitu kingine. Unaweza ukapoteza maisha yako kwenye roho za giza, unaweza ukapoteza maisha yako kwenye ufalme wa giza, au unaweza ukapoteza maisha yako kuiachia ndani ya ufalme wa nuru ambao ni ndani ya Yesu Kristo. Na kuna namna ambavyo tu inaonekana kama ushamba pale ambapo Mkristo akianza kuleta masuala ya kiroho kwenye biashara. Lakini watu wengine wakileta masuala ya kiroho kwenye biashara inaonekana kawaida. Ni kwa nini? Kwa sababu ni tactic au niseme ni mfumo ambao umewekwa kumfanya Mkristo awe discouraged. Yaani aone kwamba akileta udini ni kitu cha ushamba ili asikilete, lakini watu wengine wakitumia yeye aone ni kawaida. Kwa hiyo ndio kama hivyo tunavyoona kwamba kuna watu kwenye maduka yao wateka miungu yao. Unaweza ukaingia kwenye maduka ya Kihindi, sijui popote ukakuta. Na you be okay. Unaweza ukapita pale ukakutana na libuda limekaa pale ukaona poa. Lakini wewe kufanya kitu chochote ambacho ni kitu unachokiamini wewe kwamba ni sawa ndani ya Kristo, unaona ni ngumu kukifanya na kwamba ni sio sahihi sana. Why? Ni kwa sababu kuna mfumo ambao umetengenezwa kupitia nguvu za giza na ufalme wa giza kuhakikisha inatudiscourage sisi wa Kristo kuleta imani yetu ndani ya biashara. Kwa hiyo tumefundishwa kuitumia imani yetu kuanzia Jumatatu, kuanzia Jumapili tu, then kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi tunaiweka pembeni na kuishi kama watu wa dunia. Though tumeambiwa sisi ni tuko ndani ya dunia, lakini sisi sio wa duniani. Na hapo ndipo tunapofeli kwenye hii vita. Kama nilivyosema, pesa, magano na vita. Mambo yote haya yanafanyika ni kwa sababu kuna vita ambayo inaendelea nyuma pazia. Hii ni vita ambayo mtu yoyote anaishi hapa duniani, hiyo vita inaendelea. Whether you are conscious about it, unaitambua, unaijua au hauijui, haimaanishi hiyo vita haipo behind the scene. Na hiyo vita ni kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Sasa ikija kwenye ufalme wa nuru, kwa sababu kama nilivyosema hapo, Yesu mwenyewe alisema kwamba unaweza kupoteza maisha yako either kwa entity yoyote au kwa yeye. Na kama ukipoteza kwa yeye ndio unapookoa maisha yako. Lakini ukipoteza kwa kwingine kote hauokoi maisha yako. Sasa tukija kwenye upande huu ambapo sasa wewe kama Mkristo unamwamini Yesu ndio, lakini umekuwa ukitumia imani yako Jumapili tu. Umekuwa ukishindwa kutumia imani yako kwenye kujenga labda utajiri, kwenye kupata matokeo fulani, kwenye kuishi maisha ya ushindi, kwenye
pata let's say kama ni mke, kama ni yani vitu vyote hivi ambavyo duniani watu wanavitamani na wanashindwa kuvipata, kwa hiyo wanatumia njia nyingine. Wewe unaweza kuvipata kwa njia sahihi. Na hiyo njia sahihi ni ipi? Kwanza unataka kuelewa kuna maagano ambayo ni makubwa na maagano ambayo yana nguvu zaidi kuliko maagano yoyote. Na hayo maagano ni maagano ambayo unayo ndani ya damu ya Yesu Kristo, kutokana na kazi ambayo yeye alifanya pale msalabani kwa ajili yako. Na hiyo inakupa wewe access ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, kwa sababu pale unapolaza maisha yako chini na kupokea maisha ambayo Yesu anayo kwa ajili yako, pale ambapo unapochukua kazi aliyofanya msalabani Yesu unapokubaliana na ile kazi aliyofanya pale msalabani, na unapoamua kuwa mwana wa Mungu kupitia kazi aliyofanya pale msalabani, basi na wewe unakuwa kati ya wana au wale ambao wako ndani ya ufalme wa Mungu. Na chochote ambacho kinaendelea ndani ya ufalme, ambacho kilikuwepo kuanzia kwenye maagano ya Abraham na mengine yote yaliyoflow baada ya hapo, unapata access kwenye hayo maagano. Na maagano kama hayo ni yapi? Mfano ukiangalia maisha ya Isaka, ukiangalia maisha ya Yakobo, ukiangalia maisha ya Abraham na maisha ya watu wengi sana ambao Biblia imetuonesha. Ndio kwa maana ukisoma Biblia tu kama storybook, kuna vitu ambavyo unaweza kuvimiss. Kuna maagano kama hayo na matokeo ya maagano ambayo unaweza kuona kama muda ambapo Isaka alienda akapanda wakati wa drought, wakati hamna mvua, na kupata mazao tenfold. Sasa sijui kwa Kiswahili imeandikwaje, tenfold, angalau ni mara 10 kuliko yale alikuwa amepanda, na akapata na kujenga utajiri pale Shechem, kana kwamba wakamfuata na kumuomba aondoke, kwa sababu jamaa alikuwa ameshaanza kuwa tajiri. Ukiangalia maisha ya Abraham inavyoongelea kuhusiana na utajiri. Ukiangalia maisha ya Yakobo ya kwenda sehemu kama mtumwa, kwa sababu pale alienda kumsave Laban ili ampate Rachel, akapewa Lea na nini, na kudanganywa hapa na pale. Lakini at the end of the day ukiangalia siku anaondoka, ni aliondoka na utajiri wa karibia nyumba nzima ya Labani. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka inafanya kazi kwenye maisha yake kupitia covenant ambayo ilikuwepo. Sasa hiyo covenant ilikuwa ni ya muda huo kwenye Old Testament, sawa, nikimaanisha pia ilikuja kwenye New Testament kupitia Kristo, lakini point naoleta hapa kubwa ni kwamba kuna agano kubwa zaidi kuliko, ambalo lina matokeo makubwa zaidi kuliko agano ambayo wanaingia kwenye ushirikina. Na agano hili ni agano ambalo linakupa access kwenye vitu ambayo yana manufaa kwako. Na maanisha sio agano ambalo unaingia unaanza kuumwa, unaingia sio inaanza kuathiri familia yako negative, inaanza kuathiri ukoo wako, inaanza kuleta mambo ambayo hayakupendezi. Mimi naongelea agano ambalo inakuletea baraka, na ni baraka ya vizazi 1000. Ukiangalia maovu yanapatilizwa kwa kizazi cha 3 na cha 4, lakini baraka zinaenda hadi kizazi cha 1000. Fikiria, hiyo impact ni kubwa sana. Amani ya moyo, furaha, kuwa na your mind kuwa sane, yani hauna mawazo ambayo yanajichanganya na mawazo yako, zaidi ya mawazo ya Roho Mtakatifu na mawazo ya Mungu ambayo yana amani na yana clarity. Imagine kuishi maisha ya ushindi kwenye kila kitu unachokifanya. Imagine kuwa na protection. Mara nyingi watu wanaenda huko kupata ulinzi kwa hizi roho, lakini sasa unakuwa una ulinzi wa Mungu, ambapo majeshi ya Mungu ni zaidi ya majeshi yote ya hapa duniani na forces zozote ambazo zipo hapa duniani. Kitu kingine ni baraka ambazo zina flow ndani ya Mungu. Kitu kingine pia ni kuwa na ile fulfillment, yani kana kwamba unatembea kwenye kusudi na vitu ambalo Mungu analo kwa ajili yako, na unajua kabisa unaifanya kila siku. Kingine ni kuishi maisha ya utakatifu na haki, lakini pia ndani ya moyo wako kuwa na matamanio ambayo ni ya kimungu, na matamanio ambayo unajua kabisa at the end of the day yanakujenga na kusaidia. Kiufupi, manufaa ni makubwa na yanazidi yale ambayo mtu yote anaweza kupata kupitia maagano yoyote. Lakini tatizo kubwa sasa tulionalo ni nini? Tatizo kubwa tulionalo ni kwamba tuna Wakristo wengi ambao wana matamanio ndani ya moyo, kwa sababu matamanio yataka yaishe, lakini hawamjui Mungu. Wanajua kuhusiana na Mungu kwamba Mungu yupo na nini, lakini hatujachagua kumjua huyu Mungu. Na kwa sababu hatujachagua kumjua huyu Mungu, kuna matokeo ambayo hatuya experience kwenye maisha yetu, na ni kwa sababu hatujui namna ya kupata matokeo, though yako very plain, na Mungu amefunua namna ya kupata matokeo ndani ya neno lake, na pia jinsi unavyokuwa kutembea naye unapata ufunua namna ya kupata matokeo na zaidi. Na tunaishia sasa kuangalia watu wengine wa duniani ambao wana matokeo fulani na kuyatamani hayo matokeo waliokuwa nayo, kwa sababu tunafikiria kwamba sisi hatuwezi kupata matokeo wanayopata.
Au tunafikiria kwamba nimejaribu kupata matokeo kupitia labda kwa kujua kuhusiana na huyu Mungu. Sio kama unamjua Mungu, kujua tu kuhisi kama unamjua huyu Mungu. Na kutokana na hayo matamanio sasa tunavutwa kwenye hivi vitu na tunavutwa kwa hawa watu ambao tutajikuta tunauliza, hivi rafiki yangu, inakuwaje wewe hapa umepata matokeo haya au hapa umepata matokeo haya? Then mtu huyu anakushirikisha namna ambavyo yeye alipata matokeo haya, ambao ukiangalia ni njia hizi za kishirikina ambazo at the end ukija kufuatilia vizuri, kama tulivyoona, zina negative impact kubwa kwako kuliko hizo ambazo unadhani ni positive. Utapata hicho kitu kimoja, lakini utaisha kukipoteza na kupoteza nafsi yako huko ndani, na tunashindwa kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kwenye neno la Mungu na kuamini kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu. Na inawezekana pia mtu mwingine sio kwamba mjui Mungu, ni kwamba unasoma neno lake, unamsikiliza, unafanya nini, lakini shida ni kwamba kutenda yale ambayo anasema. Mfano kama anavyoongelea kuhusiana na kibali jinsi inavyotuzunguka kama ngao, na kuamini ya kwamba kweli nina kibali na inazunguka kama ngao, na pia kutokujua tu ni vitu gani ambavyo tunavyo tayari mkononi. Unaweza kukuta tayari una damu ya Yesu ambayo ina nguvu kuliko chochote. Yani kuna nguvu kubwa iliyopo kwenye damu ya Yesu kuliko sacrifice ambayo mtu mwingine anafanya kokote. Kuna jina la Yesu ambayo unalo wewe, ambao unaweza ukaitumia, ambalo ni jina kuu na lina nguvu. Kuna malaika ambao wanafanya kazi kwa ajili yako, lakini haujawahi hata kuongea na kuwapeleka na kufanya malaika wako wafanye kazi. Una jeshi, yani una jeshi kubwa upande wako, na una mambo mengi. Kuna baraka ambazo zina flow, kuna maagano ambayo yapo na yana faida yake. Upo ndani ya ufalme ambao ni sasa, na nilikuwa nampa mfano mke wangu ya kwamba ungekuwa kwenye embassy ya Marekani na umetumwa kwenda kukaa sehemu kama Cuba, utakuwa Cuba pale, lakini maisha yako ni kama maisha ya mtu wa Marekani. Utakuwa maeneo ya Afghanistan, lakini watu wanateseka huko nje, hamna chakula, wanafanya, lakini wewe ndani ya embassy ya Marekani unaishi kama Marekani. Why? Kwa sababu wewe upo pale Cuba, lakini hauendeshwi sawasawa na vile vitu vya Cuba. Unaendeshwa kutokana na principles na maisha ya Marekani. Ndio ilivyo hivyo sisi, ambapo ni ambassador. Sisi ni tafutani la Kiswahili hapo, lakini ambassadors of heaven. Tumetokea mbinguni na tuko hapa kama wakilishi wa mbinguni, na kwa sababu hiyo maisha yetu hapa yanatakiwa kidhihirisho, yani iwe na udhihirisho ya kwamba kuna kitu huyu mtu mwingine anakijua ambacho mimi sikijui, na ndio kwa maana kuna matokeo anapata na ambayo mimi siyapati, na ningetamani kujua na wavuto watake kujua na kuja kumjua Yesu. Lakini sasa imetana the other way around. Yani Wakristo ndo ambao sasa kutokujua hivyo vitu walivyonavyo vyote, wameishia kukimbilia kwa watu wa duniani na kujaribu kujua namna ambavyo wanapata matokeo, wakati sisi tutakiwa tuwe na matokeo ambayo ni ya ajabu, ya kutisha na kushangaza, mazuri, ambayo watu wengine wangeangalia na kutamani kuvutwa kuja upande wetu. So kama kitu kimoja ambacho ungechukua out of everything ambayo nimeongea ni kwamba pesa ni matokeo ya maagano ambayo unayo. Kwa hiyo agano ambalo umeingia either ni la Mungu au nikimaanisha kwenye nguvu, kwenye ufalme wa nuru au kwenye ufalme wa giza, yatadetermine au yatakusababishia kupata matokeo ya aina fulani. Lakini lazima ujue ya kwamba kwenye agano lolote unaloingia kutokana na ufalme ambao umechagua, kuna benefits zinazokuja na hayo maagano, na kuna athari ambayo inakuja na zingine. Kwa hiyo labda kwenye athari ambayo sikuongelea kwenye agano la kimungu ni kwamba itakubidi ujisacrifice mwenyewe. Nikimaanisha kwamba Mungu hautajisacrifice mwenyewe kwamba utatoa damu na nini, no. Itabidi usacrifice vote unavyoamini kuhusiana na mafanikio, kuhusiana na maisha, kuhusiana na ndoa, kuhusiana na yani perspectives ulizonazo, mitazamo ulizokuwa nazo, attitude ulizokuwa nazo, na vitu vyote uvisacrifice chini na kupokea yale ambayo alionayo kwa ajili yako. Because the sacrifice is you. Lakini Yesu anasema ukiyashusha au kimkabidhi wewe maisha yake yeye na kumwamini yeye, then wewe sasa ndio hapo utakapookoa maisha yako. Lakini usipofanya hivyo na kuamua kuishi jinsi ambavyo watu wengi tunavyoishi, tutaishia kupoteza hayo maisha anyways, kwa sababu tutajikuta tuko kwenye hiyo upande wa magano na nguvu za giza.
Na cha mwisho, usiwe katikati. Kuna mtu anasema sasa ya kwamba mimi sipo kwenye upande huu wala upande huu. Mimi ni mtu ambaye niko katikati, siamini kwamba kuna ufalme wa giza, siamini kwamba kuna ufalme wa nuru. Kuchagua kuamini au kutokuamini, kuchagua kuamini hakubadilishi the fact ya kwamba kunayo upande wa ulimwengu wa roho ambapo kuna vita inaendelea. Kukataa kwamba mimi sipo popote haibadilishi the fact kwamba ipo. Na wewe upo katika nafasi ngumu zaidi, kwa sababu mtu ambaye yuko kwenye ufalme wa giza anakubamiza na mtu ambaye kwenye ufalme wa nuru anakubamiza. Sio kwa kubamiza kwamba wanakuja wanakupiga, especially kwa ufalme wa nuru, ni kwamba matokeo ambayo wanayapata huwezi kuyapata, au ukiyapata kuna kikomo cha hayo matokeo. Na kama kuna mtu ambaye Mungu unakuta kuna potential kweli amekupa, na matokeo ambayo kiukweli alikuwa ameshakuandalia ili uweze kuishi na kuyaona, na maisha fulani uweze kuyaishi na kuyaona, na kusudi fulani uweze kulitimiza, utaishia kuwa na msukumo ndani na kuwa frustrated kwamba mbona kitu fulani nakiona ndani yangu lakini hakitimii, lakini kwa sababu kuna kikomo ambacho huwezi kuvuka mpaka uchague ni ufalme gani utautumikia. Yes, so hii ni kitu ambacho kilikuwa kimekaa moyoni mwangu, na kutokana na hiyo story ambayo ilitokea hapo niliwapa kidogo, nikasema ngoja ni share na nyinyi hii video kusikia pia na watu wengine na nyinyi mnadhani nini, kama mmeshakuja across hivi vitu, au kwenu nyie au perspective yao ni kwamba life pesa labda si haiji kutokana na factors za kiroho au chochote ambacho unadhani, it's okay. Lakini kwa watu ni share upande wao, kwa sababu nadhani watu wengi tunatembea bila hiyo nuru, na watu wengine wajikuta wameshaingia sasa hata Wakristo kwenye mambo ya ushirikina bila tu kujua kile ambacho walichokuwa nacho.